I say, hii video nimetengeneza maalum kwa content creators kama mimi. Kwa hiyo wenda YouTuber, wenda uko TikTok, wenda uko Instagram, sawa. Ni namna yote tu ambayo natengeneza content, wenda weni uko Twitter sana, unatumia Twitter. Ni namna yote ambayo una audience, kwa hiyo una engage nao kwa namna yote ile. Hii video ni kwa ajili yako. Sawa. Hii video lengo lake ni kukushawishi kwa nini unahitaji kuanza kutumia Telegram sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo kwa nini unatakiwa kuanza kutumia Telegram? Ni kwa sababu kama ujui ni kwamba Telegram wamekuja na monetization pia na wao. Sawa. Wamekuja na monetization. Kwa hiyo kwa watu ambao tunatumia YouTube mara nyingi, Twitter pia, TikTok nao, Instagram kwa Tanzania sijui kama wanafanya kazi sasa, washaanza kufanya kazi na content creators, lakini ni kwamba ni namna ambayo unalipwa watu wakitazama content zako. Sawa. Na kwa watu ambao kwa Telegram sasa, nilikuwa nahisi kwa watu ambao unaweza ukapata ukawa una audience, yani una audience kubwa, labda una watu kama 1000 ambao unaandika content wanaziona. Sawa. Hii inaweza kusaidia sana katika kuongeza kipato chako, kwa sababu Telegram wana monetization sasa hivi. Ni kwamba kinachofanyika ni kwamba watu wanalipia matangazo, sawa, kutangazwa matangazo yao kwa kupitia hii fragment. Sawa. Watu wanalipia, sawa, matangazo, na 50% ya yale matangazo ni hela ambayo wewe pia utalipwa. Kwa hiyo kwa YouTube tunajua ndo hivyo hivyo ambavyo tunalipwa, sawa. Lakini kama Telegram, kama Messenger, naona ina nguvu sana ya kuongeza kipato chetu kuliko hata YouTube. Kwa nini naongelea hivyo? Kwa sababu Telegram yenyewe haina vile vitu ambavyo tunaita algorithm. Sawa. Kwa mfano kama YouTube, labda mimi hapa umesubscribe kwenye channel yangu sasa hivi. Sawa. Sio kila subscriber ataona video yangu. Unajua kuna algorithm ambayo sometimes ndo inaona kwamba hii video itamfaa fulani na inamuonesha. Sawa. Sometimes huyu bot bwana afanye kazi ambavyo sisi tunataka afanye. Kwa hiyo ndo maana mda mwingine utawaambia watu bwana subscribe, lakini usishie kusubscribe peke yake. Turn off notification pia, ili upate notification mtu kama video kiposti mpya mtu aione. Sawa. Lakini kwa Telegram, Telegram tofauti na Facebook, sawa, ni kwamba Telegram chochote kile unachoposti, kama mtu ni subscriber wa channel yako atakiona tu, lazima atakikuta kwenye app yake. Kipo kwenye feed, lazima kitakuwepo kwenye feed, kwa hiyo lazima atakiona. Kwa hiyo kwa mfano kama una, let's say una subscribers kadhaa ambao wako Telegram, so long as huyo mtu atafungua app yake lazima ataona. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona potential ya Telegram japo hii 50-50, sawa, inaweza ikawa ina faida kubwa sana kwako, unaona. Kwa hiyo sasa hivi naanza pia na mimi natengeneza channel na tajaribu kuipromote, Mungu akijali huenda tafikia monetization. Kwa hiyo next time maybe nitarekodi video ambayo kabisa nitaonesha labda kiasi gani nimepata. Kwa kweli kwa sasa hivi hivi vitu vya content creators ndo vinaanza sasa hivi. Aya, hiyo ilikuwa ni content creator. Nirudi sasa kwenye namna ambayo watu wanalipia na namna ambavyo watalipwa. Sawa. Kama tunavyojua ni kwamba Telegram wame onboard Ton blockchain, TON blockchain. Kwa hiyo hata kama kwenye payout, ukipata payout utakuwa unalipwa kwa TON. Sawa. TON. Unaona? Utakuwa unalipwa kwa TON coin, na kwa sasa hivi tunaona TON coin hapa iko vizuri sasa hivi, ni coin ya 9 kabisa, ina market cap nzuri sana hii hapa, coin ya 9. Kwa hiyo ukilipwa kwa TON coin, nachotegemea labda unaweza ukatumia
wallet, kwa sababu naamini utakuwa na access na wallet, kwa hiyo unaweza kutumia wallet. Sawa, unaweza kutumia hii wallet ukaswap hizo ton ambazo utalipwa. Sawa, unaweza kuziswap kwa USDT. Sawa, USDT ndio watu vitu ambavyo tuko familia navyo sana watu wengi. Sawa, ukishapata USDT, sawa, nini ambacho unaweza kufanya tena? Hizi USDT unaweza kuzituma labda Binance ukatoa hela yako. Sawa, kwangu mimi naona hichi kitu kinakuwa kiko vizuri. Yani kwangu mimi naona kiko vizuri, yani process nzima ya watu wanavyolipia na jinsi content creators zinavyokuwa wanalipwa itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nakushauri aisee, kama unataka kuiangalia Telegram, anza group, anza channel Telegram sasa hivi, uwezi jua uko mbeleni itakuwaje. Sawa, kwa hiyo fanyie kazi. Pia kama unataka updates nyingine, nimeweka linki zangu hapo za Telegram. Pia kuna linki yangu ya inbox kabisa kama unataka kuniambia chochote. Karibu, asante kwa kutazama video hii, siku nyingine.